baada ya Deo kumtambulisha Neema kwenye uhuru wa kibenki, Neema aliendeleza uhuru huo kwa walimu wa shule yake. Na sasa anaufikisha mpaka kwenye familia zao. Karibuni. Hivi madam, tulikuwa mbaba pendeza kiasi gani leo? Kwa kweli kaka yetu Deo aliona. Yani na macho yangu manne ulikuwa na doubt uwezo wangu wa kuona kweli? Asanteni. Ila mnanipamba sana leo kwa sababu mnajua nimetoka benki, eh? Wala, tunajua mshahara ulilipa mapema kabisa. Ah, Neema. Unasahau uliofungulia akaunti za uhuru. Sasa uhuru wenyewe ndio huo. Kujua salio kwenye mobile app yani, sio mpaka kumuuliza boss kama kashalipa. Eh, hey, madam. Kwani umetutoa mbali? Hata ile memosi tulitamani tuende kwenye sherehe na mabango kusifia. Jamani kwani mmeamuaje leo? Sasa na hapo bado sijaonesha hii. Leo nikiwa benki na Deo tukaona hizi forms za accounts za watoto. Eh, hey, nikamwambia Neema, hawa walimu wetu ni wazazi wa watoto wao, lakini pia ni wazazi wa wanafunzi wetu. Tunawasherehekea mama zetu. Kwa hiyo hizi form ni za accounts za tu ambazo mnaweza kufungua kwa ajili ya wanene. Tena kwa 5000 tu, alafu hamna makato. Eh, hey, mpende mwanao, mpende mwanao, mpende mwanao.